Karibuni kwa chama, so kabla tuanze ningependa tujuane. Tutaanza pale. Nimejua tu lazima mutaanza pande hii. Mimi naitwa Mama Joroge, ama Bibi ya Pilot. Asa Teddy. Karibu sana Bibi ya Pilot. Next. Oh, ni mimi. Ni wewe, tutuambia jina. Oh, okay, mimi naitwa Karo, ama bibi ya daktari. Daktari ni bwanangu, asanteni. Okay, asante bibi ya daktari, karibu sana. Next. Okay, na mimi naitwa Kate wa governor. Governor ni bwanangu, asanteni sana. Okay, karibu sana bibi ya governor, sasa tuko hapa. Okay, na mimi naitwa Dama. Na mimi ni wa Damas Prayers. Okay, asanteni na mimi naitwa Suzi wa lawyer. Lawyer ni bwanangu. So ningetaka tujue tumekuja na pesa ngapi ndo tuendelee. Tutaanza tu vile tulianza. Okay. Mimi na goja pilot anitumie message. Alafu nitawapea kabla tutoke. Ai, kweli squeezy ma pilot hawana do kama kitambo. Nimekuwa mgonjwa, unajua nilipata sukari. Sasa ndio maana nimetumia tufesha tuote. Okay. Na wewe umekuja na pesa ngapi? Doc amenitumia message, anasema pia mimi ni ngoje, hata mwenyewe tu anakuja. Okay, mimi nimekuja na 1 million. Ati 1 million, guy. Haki uko na do. Wewe Karo unaongea sana. Uwezi nyamaza tuendele na mkutano na amani. Utatoka nje. Sini pole basi. Tuko kwako jama, najua spares zinafanya vizuri. Umekuja aje? Okay, mimi nime deposit 1.5 na nikona 200,000 cash. Wow, thanks. Okay, pia mimi nikona 1M, nime deposit. Alafu before nitoke, najua nitakuwa nimeongezea kitu. Hata mimi pilot ameniwekea 2.5 million na mimi nitaongezea 100,000. Wee, okay, hey. Haya, Karo tuko kwako, ndio tumalize. Okay, mi sikuwa sure kama tunakuja leo. Nilikuwa na 1,500. You can't be serious, Karo. Wait, na uko kikombe ya tatu ya chai na mandazi umekula yote. Na ni 1,000 sijui 500. Pesa yenye hata umekula haitoshi yenye unatoa. What? Chai haikuwa bure? Ati bure? Bure kwani hii ni hoteli ya huyo daktari wako? Hi guys, ni kama mimi Karo sinanga bahati. End of part 1. Aki part 2 inakuja. Sijui nitafanyiwa nini. Nawapenda. So guys, kabla tuchukue mic na tuombe, ningetaka wenye wako na kazi leo wajiseme. Mimi naimbisha praise. Wow, God bless you. Nani anaimba worship? Kwa bodo, nitaabodo. Asanti Jemo. Watu wa instrument naona mko ready. So nataka tukianza sahii, hakuna kustop. Tunaendelea tu, sini sawa. So na wewe masi, leo ni wewe tegemeo kwa backup. So God akusaidie, sawa dio? Ni sawa. God atatusaidia. Amen, sasa nataka tufungue vocals. Alafu ndio tuombe tuchukue mic tuendelee. Sawa. Haina maneno. Hello guys, hello. Aki, I hope I am not late. Mko aje? I hope you guys you remember ni mimi naimba praise na worship. Alafu mnajua nini? I have a new song. Na kwani ziko wapi mic? Mbona mnakaa stranded? Pasi uko hapo mambo. I hope uko poa. So guys, leo nataka tuimbe serious. Hadi watu walie. Watu wapige magoti. Okay guys, ziko wapi mics?
Karosi, tulikuwa tushapanga service. Umechelewa na unajua sheria zetu. Tunakuanga na sheria na unazijua. Ukichelewa unakuja tu na backup. Hawezi lead. So you guys, unataka kusema ati mimi sasa siwezi imba, si ndio? Si nyinyi mmekuja juzi na hizo sheria ni mimi nilitengenezanga. Na kina Jonte. Hakuna kitu mutaniambia, ni mimi naimba. Si ati tuko na ubaya, ni vile tu tulikuwa tunaona tufuate sheria. Lakini ni sawa unaweza imba tu. Kwanza mnajua leo tuko na wageni, na nyinyi hamjazoea kuimba. Mimi tunafaa kuimba leo. Na Sam, ni vile tu Sam hayuko. So mimi nitaimba na nyinyi mtanipea backup. Haina shida, so wacheni utatuombesha, alafu tuendelee na kuimba, sawa? Ebu fungeni macho tuombe sahi. Mungu Baba, nimekuja kukuomba sahi asubuhi. Utukumbuke tukiimba. Kwanza mimi naimba, unijaze, unitumie kama shombo shako. Watu wapige magoti, walie. Kwa sababu yako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ai? Kwani wameenda wapi? Hawajui tunachelewa? Walikuwa wanasema tukuje mapema. Sahi ni saa ngapi na hawajafika? Hata ndio nashanga. Kwani ni wao tu? Pasi mambo. Ebu tutafutie watu wengine wa instrument. Hatuwezi kibia kutafuta watu wengine. Lazima hawa tuwaobee kwanza. Una pasi, sijakata, lakini wanatusomboa. Na sijemu unajua kucheza keyboard kidogo. Hapana sijui. Haujui aje na ulishawahi cheza. Hiyo nilichezaga simulini ya bia ni kelele na piva. Nyewe ilikuanga kelele. Ona, baada ya kushinda mkipingana, simpigia mmoja simu msikie kama wanakuja. Sinilipigia John saa nani, na saa hii ni saa 11. Labda alikuwa naenda Uganda. Hadi pasi umezuba, si utupe solution. Imbeni bila instrument, tunaibia Mungu. Tuimbe bila instrument sasa. Lakini mimi niko na swali. Hebu uliza Jaymo. Kwani hawa instrument uchelewa wapi? Hai, mimi hata ndiyo na shanga. Ona, mimi nachelewa home na mimi naenda kupika. Ebu tuombe mimi niende. Tuombeni. Nani anaobesha? Sini wewe. Okay, haya, fugeni macho. Rina. Walikuwa wanasema tukuje mapema. Sahi ni saa ngapi na hawajafika. Hata ndiyo na shanga. Kwani ni wao tu? Pasi mambo. Ebu tutafutie watu wengine wa instrument. Hatuwezi kibia kutafuta watu wengine. Lazima hawa tuwaobee kwanza. Una pasi, sijakata, lakini wanatusomboa. Na sijemu unajua kucheza keyboard kidogo. Hapana sijui. Haujui aje na ulishawahi cheza. Hiyo nilichezaga simulini ya bia ni kelele na piva. Nyewe ilikuanga kelele. Ona, baada ya kushinda mkipingana, simpigia mmoja simu msikie kama wanakuja. Sinilipigia John saa nani, na saa hii ni saa 11. Labda alikuwa naenda Uganda. Hadi pasi umezuba, si utupe solution. Imbeni bila instrument, tunaibia Mungu. Tuimbe bila instrument sasa. Lakini mimi niko na swali. Hebu uliza Jaymo. Kwani hawa instrument uchelewa wapi? Hai, mimi hata ndiyo na shanga. Ona, mimi nachelewa home na mimi naenda kupika. Ebu tuombe mimi niende. Tuombeni. Nani anaobesha? Sini wewe. Okay, haya, fugeni macho. Rina yandururuma, lika yandururusha. Instrumentalist ya karandururushu. Rima mama yondururusha, yandererele mei kere ndururururu, yandalalala wadeng tererele ma. Tumeomba na kuamini. Amen. Ebu waone, sindio hawa. Sahini sangapi nyinyi, sahini sangapi. Ai, simushike mic kwanza tupige seven kidogo tuchangamuke. Nyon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 yo. Ebu angalieni nywele zenyu. Kutoka saa 8 hadi sahini 6, mulikuwa wapi nyinyi.
Eka Rosi unakulanga moto. Ni nini jo? Kwanza wewe unaniambia nini wewe? Na umekuja na shati ya Illuminati. Wewe mimi nachelewa, mimi nimeenda. Twadeni, kesho tutajifaga. Tutakuja kumezwa bro. Tuchape prako wana wa peke yetu, si ndio? Ai, kwa nini kesho?